Yo, inakuwaje mtazamaji wetu wa channel ya kupendwa The Hot Chamber. Mimi naitwa Eli na hapa naendelea kusanua zile update mbalimbali ambazo zimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Na juzi kati hivi tulizo kumuona Baba Levo akiposti picha anakulalamika kuwa ameshambuliwa na msanii anajulikana kwa jina la Harmonize, na aliweza kuweka wazi kwamba ameshafungua kesi na hivi karibuni ataweza kumbuluza Harmonize pale mahakamani na vitu kama hivyo, lakini baadaye tukaona ukimya ambao uliendelea. Na juzi kati pia tulimuona huyu hapa Baba Levo akiweza kuposti picha kuhusiana na kesi ile, lakini jana aliweza kuposti kuhusiana na ile kitu ambao imeonekana kuwa kama ni msamaha ambao Baba Levo ameweza kumpatia Harmonize. Kwa mpaka sasa hivi habari nzima ni kwamba Harmonize hawezi kubuluzwa tena mahakamani, lakini kitu ambacho kimekuja ku happen ni kwamba ameweza kuposti clip ambayo imeonekana kama ni kuweza kuwapatanisha watu hao wawili, na muongelea Baba Levo pamoja na Harmonize, na ameweza kuandika kuwa neno samahani lina maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa busala za mzee Joseph Kusaga, nimekusamea mdogo wangu Harmonize. Na Harmonize akaweza kucomment katika ile video ambayo ilikuwa ni video kama dakika moja hivi kimuonesha Baba Levo na Harmonize wakiwa pamoja. Na huyu hapa anajulikana kwa jina la Joseph Kusaga. Harmonize aliweza kucomment pale chini kwa kuandika kuwa amani lazima izingatiwe. Na ndio kitu ambacho kimeendelea ku happen, ikiashiria kuwa amna tena bifu kati ya huyu Baba Levo pamoja na Harmonize. Lakini sio hivyo tu. Leo katika interview ya Baba Levo, kutokana na kwamba Baba Levo bwana ameweza kupata shavu katika kampuni inayojulikana kwa jina la Inala Ceramics. Hii ni kampuni ambayo inahusika na kutengeneza tiles marumaru, na ni kampuni kubwa ambayo inahusika kutengeneza tiles. Kwa imeweza kumpatia ubalozi huyu hapa Baba Levo, kwa ni shavu kubwa ambayo amelipata Baba Levo kutokana na kazi mbalimbali ambazo anaendelea kuzifanya za kila siku na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho kimekuja ku happen, kama unavyojua waandishi wa habari lazima walikuwepo pale ili kuweza kuchukua matukio muhimu ambayo wanaweza wakawa na muuliza. Na kitu ambacho amekiza kukiongea pale Baba Levo ni kwamba kesi hajaifuta mpaka pale ambapo Harmonize ataweza kutimiza yale makubaliano yao ambayo aliweza kukubaliana kipindi wanaomba na msamaha na vitu kama hivyo. Lakini sio hivyo tu, aliweza kufunguka vitu vingi, lakini pia kufunguka kuhusiana na ukweli wote kuhusu kumsamehe Harmonize na kesi yake ambayo ilikuwa inaendelea. Lakini pia kama unavyojua waandishi wa habari waliweza kumuuliza kuhusiana na Baba Levo kufanya collabo na Harmonize, kwa sababu tayari kama mmeshasameheana maana yake ukaribu si utakuwa umejengeka kidogo na vitu kama hivyo. Lakini Baba Levo aliweza kuleta utani na kusema kwamba kufanya collabo na Harmonize ni kujishushia heshima, kwa sababu hizo Levo ameshatoka tayari. Umkisikia amefanya collabo sasa hivi Baba Levo ni collabo yake yeye na Chris Brown au Justin Bieber na sio Harmonize. Lakini pia ameweza kumkataa Likiba na kusema kwamba au wote bado wako Levo ya chini sana. Lakini pongezi kubwa ni kwa Baba Levo kuweza kupata shavu hili kubwa kutoka kwa kampuni ambayo inajulikana kwa jina la Inala Ceramics, kampuni fulani hivi ambayo inatengeneza tiles marumaru ambayo imeweza kumpatia shavu. Na suni Baba Levo ataweza kufly au niseme kuweza kupanda ndege na kuelekea India kuweza kukamilisha deal lake ambalo mpaka sasa hivi alionekana kusainiwa kabisa mbele ya waandishi wa habari. Lakini kubwa kuliko nilikuwa nataka nikusanue kuhusiana na issue nzima ya Baba Levo pamoja na Harmonize. Kesi ishaisha, lakini amesema hajaifuta kule mahakamani na hisi vitu kama hivyo, lakini anasema mpaka Harmonize atakapoweza kulipia fidia ya kitu ambacho aliweza kukifanya. Ikumbukwe kwamba iliripotiwa na Baba Levo kwamba ameweza kupigwa na Harmonize katika ilikuwa kama club hivi na vitu kama hivyo, ambapo anasema chanzo kikubwa ilikuwa ni hela, waliweza kugombania hela, sijui hela fulani ambayo waliweza kupewa ili waweze kugawana. Kwa hiyo ilikuwa ni complication kubwa ambayo ilikuwa imetokea, lakini mpaka sasa hivi mambo yameenda vizuri kati ya Baba Levo pamoja na Harmonize. Mimi naitwa Eli all the way from the Hot Chamber. Tuendelea kusanua update mbalimbali ambazo zimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo stay tuned kwa kuweza kusubscribe hapo chini ya video yetu. Asante na ciao.